So hao ndio wametoka kuwa washindi, asante kama ladies number one. Aya, ukipatiwa tunasonga. Ukipatiwa tunasonga, tunasonga. Tunasonga tunasema ni asante. Ulijitolea kuja hapa. Then number two men tukue ready. Number two men wakaribie pande nyingine. Captain wa number 2 kwa wapi captain? Sawa sawa, karibuni. Watu wa picha. Picha ziko wapi? Madawa za kulevya. So tupigieni team ya ladies makofi. DJ kidogo DJ. So tupigie number 2 ladies makofi. Hawa ni warembo wetu, ni vijana wadogo, lazima tuwa empower. Sawa sawa. Wacha apatiane hapa mbele ya watu. Wapiga picha kweli tayari, wakati anawapatia captain wa washindi wa timu ya ladies. Asante sana. Asante, asante. Wapi makofi yao? Bwana governor usiende. Number 2 men. Gundia eh? Gundia. Polo Jambo, and then your stars coach. Coaches wameisha. Kuja, kuja. So nataka timu ya madem yenye imetoka number 2. So security hapa, kopi na timu yako hapa, nifungulieni njia. Number 2 ladies, na wataka hapa laini. Ladies number 2 laini.